Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha shikeli. Nilisema kwamba nitakuandalia miji minne yote kwa pamoja, ila naomba nitangulize hii hapa mitatu kwenye video hii, alafu mji yule mmoja wa mwisho kuna vitu nataka nivizungumzie vingi sana katika ule mji wa 16. Kwa hiyo nimeamua kuweka hii hapa katika miji hii mitatu, 13, 14 na 15. Alafu muda si mrefu hapa nitamalizia na mji wa 16 hapa, nitafafanua vizuri. Haya basi tuanze na mji wa 13. Mji wa 13 kwanza kabisa ni siri za muulizaji. Ndio vitu ambavyo kidogo vinatofautiana hapa. Siri za muulizaji, kwa maana ya kwamba yule mtu anayeuliza, anayekuja kuelezea labda bana naomba niangalizie naumwa, au niangalizie mwili wangu, niangalizie mpenzi wangu, niangalie kitu fulani, umeona, niangalizie biashara zangu. Sasa ile siri ambayo dhamira ile iliyomfanya yeye akaja kukufahamisha wewe maana umuangalizie, ndio hii tunaiongelea katika huu mji wa 13. Maana yake yeye anapokuja, mtu anapokuja anakuwa na jambo lake. Na huu ndio mji ambao wa kumjua mtu mnafiki. Kwa sababu mtu mwingine anakuambia bana naomba niangalizie, je, mke wangu ananipenda au anipendi? Yaani yeye kabisa, yani katika moyo wake kabisa anajua kabisa mke wake anampenda nini na nini kila kitu, lakini anakuambia niangalizie. Yani anataka kujua tu, yani wewe yani una uwezo kiasi gani. Umeona? Maana yake ni kwamba ukiona katika mji huu wa 13 unakukatalia, maana yake unajua kwamba huyu sio dhamira yake. Na namna ya kufahamu kwamba nitajuaje kwamba hii ndio dhamira ya huyu mtu iliyomleta, kuna kama njia 3 za kuangalia hapa. Njia ya kwanza kabisa, huwa tunaangalia hii shikeli iliyotoka katika mji huu wa 13 imetoka wapi katika ile katika ile miji 16, yani imekwenda wapi. Umeona? Imekwenda wapi? Kwa mfano ukitoka kwenye mji wa 13 afu ikaenda mji wa 6. Mji wa 6 huwa unaashiria ni uongo. Yaani akikwambia jambo ambalo halihusiani na maradhi kwa mfano, alafu shikeli unaona iko katika mji wa 13 imeenda katika mji wa 6, unajua kabisa huyu mtu anachoniambia, huyu anachonieleza huyo ni uongo, yani ana kitu kingine ila anataka tu kuniangalia. Sio, umeelewa hapo? Hiyo ni njia ya kwanza, unaangalia je, ile shikeli iliyotoka katika mji wa 13 imetoka wapi? Ili kujua dhamira. Sasa unaweza kaangalia katika ile shikeli zako zote mji wa kwanza mpaka 16 unakutana hiyo shikeli pia haipo. Unajiuliza, sasa tunafanyaje? Option ya pili, maana yake shikeli kama umeshaangalia katika tahti nzima ile haijajirudia sehemu yoyote, maana yake unaangalia hiyo shikeli ambayo ulikuta katika mji wa 13 huwa inakaa wapi. Na hapo inabidi uzingatie kitu kimoja. Ukitumia njia ya jaudula, kama wewe unatumia njia ya jaudula, maana yake ile shikeli itakayokuwepo pale utajua kwamba hii hapa inatoka katika mji fulani. Lakini kama unatumia njia ya hayani, maana yake ile shikeli ambayo itatoka katika mji wa 13 ule ukienda kule, maana yake wewe utakuwa unajua kwamba hii shikeli hii hapa kwao ni huku. Kwa hiyo mtu ambaye anatumia jaudula na anatumia ahayani
wataenda katika miji miwili tofauti. Huyu ambaye atumia jaudula atasema kwamba hii shekeli hii iliyotoka katika mji wa 13 inaishi hapa kwao. Anayetumia ahayana anasema hii shekeli iliyotoka katika mji wa 13 inaishi hapa kwao, kwingine kabisa. Sasa which is which? Inabidi sasa hapo ufuate njia yako inavyokuelekeza, kwa sababu unapokuwa unapiga shekeli, yani ile tahti ile shekeli ile inazungumza na wewe, na yenyewe ndio inajua kwamba wewe unajua tahti unatumia njia ya ahyani au unatumia jaudula. Kwa hiyo ukishakuwa unajua mimi natumia labda ahyani, ile bao linalotoka pale ambalo umepiga, maana yake ile tahti ile inazungumza na wewe mwenye kutumia ahyani. Na kama unatumia jaudula, ukipiga pale, ukiangalia mji wa 13 pale, ile bao lako lote maana yake linazungumza na wewe ambaye unatumia njia ya jaudula. Kwa hiyo maana kwamba itakuelekeza kule ambako wewe unafahamu. Kwa hiyo hii tahti ile unapopiga yenyewe ndio inakujua wewe. Sasa wewe inatokeaga unakutana mtu amepiga shekeli zake pale kamaliza, anaweka labda sema jamani naomba mnitafasirie. Mtu pale anakutafsiria kwa kuangalia ile miji. Ataangalia hapa kuna nuksi, kuna tatizo hapa, nakwambia hapa, nakwambia kuna tatizo hapa, kuna tatizo. Ila ile deep understanding, yani kwenda deep sana, inategemea na huyu anayekuelezea na wewe uliyepiga mnatumia njia gani. Kama wewe unatumia jaudula, akikutafasiria in detail mtu ambaye anatumia jaudula, itakuwa iko sawa. Kama unatumia ahayani, ukampata mtu wa ahayani sasa, ukamwambia naomba unitafasirie hapa, atakutafasiria vizuri sana. Kwa hiyo yani inabidi uwe makini na hivi vitu vya namna hiyo. Bahati nzuri katika hii miji yenyewe huaga maana ni zile zile, hazitofautiane, isipokuwa katika zile shekeli ambazo zinazopatikana katika kila mji. Huyo utasikia inakaa hapa shekeli fulani, anayetumia njia nyingine anakwambia mji huu inakaa shekeli fulani. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa vina utofauti. Hivyo vitu tunatakiwa vizingatie. Kwa hiyo kabla ya kuanza kwenda in detail sana katika haya mambo ya shekeli, wewe unatakiwa ujue kwamba unatumia njia gani. Unatumia jaudula au unatumia ahyani. Kuna mtu mwingine anasoma labda njia ya jaudula introduction ile, alafu anavozidi kuendelea mbele huko anakuwa ameshaachana na yule mwalimu, anaenda mwalimu mwingine. Yule mwalimu mwingine anatumia ahyani. Kwa hiyo akifika kule anafundishwa vitu vinaonekana kama ni vipi, yani anabaki amechanganyikiwa. Sasa mbona hapa inakuwa hivi? Yani inaleta confusion, yani mtu haelewi, yani haelewi kipi ni kipi yani. Kumbe njia anayotumia huyu na anayotumia huyu ni njia mbili tofauti. Wewe umeanza beginning, mwanzoni umeanziwa na huyu hapa, akupa msingi. Unazidi kuendelea mbele, unaenda kutafuta mtu mwingine anakufundisha, na yeye anakuja na vitu vipya. Anakwambia mji huu inakaa shekeli hii, wakati wewe uliambiwa mji huu inakaa shekeli. Yani vitu vinachanganya hapo. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia hapa. Hiyo ilikuwa ni njia ya pili. Tutaangalia ile mji wa 13 shekeli ambayo imetokea pale inakaa wapi. Unaenda njia ya tatu. Huo unachukua ile shekeli ambayo katika mji wa 13 na ile shekeli ambayo katika mji wa kwanza, wa 13 na wa kwanza. Unazizalisha zile mbili, ile inayotokea ile ndio unaitafuta imetoka wapi katika ile tahti nzima, yani katika ile miji yote wa kwanza mpaka 16 iko wapi. Ukishaiona hiyo, basi unajua tayari huyo mtu anazungumzia jambo fulani. Na kama pia hukuona, pia itabidi uangalie hiyo shekeli iliyotoka zao ile la hizo mbili, je inakaa wapi. Yani yote lazima kuna sehemu utakuja upate jawabu hapa katika hayo. Kwa hiyo katika huu mji wa 13 kwanza huwa ni siri,
za muulizaji. Kwa hiyo huwa tunajuaga dhamira ya mtu pale katika mji huu wa 13. Yaani amekusudia nini haso. Na kuna mtu mwingine hakwambia hata umwangalia, ngambia wewe niangalizie tu matatizo yangu. Kwa ile core problem, ile tatizo lake kubwa ndio utakaloliona. Sababu mtu mwingine anaweza kana matatizo mengi. Akawa amerogwa, akawa anajini mahaba, biashara zake zimegoma, kaachwa na mke kwa sababu ya yeye jini mahaba. Kwa hiyo yani ana vitu vingi vya kukwambia lakini anashindwa. Lakini ile tatizo ambalo kubwa ambalo limezaa matatizo mengi ndio utakuja ulione pale unapokuwa unapiga katika hii mji wa 13 ambao ndio siri za muulizaji. Haya, twende namba 2 katika hapa mji wa 13. Anasema hujulisha kile kilichojulishwa na mji wa kwanza. Ni kama nilivyosema kwamba hii miji ambayo kuanzia 13 mpaka 16 ni miji ambayo ni ya washirika. Kwa mji wa kwanza na 13 ni washirika. Umeona? Kuna vitu viwili. Unajua unapokuwa unapiga shekeli, mwingine anaangalia mji wa kwanza alafu anakuja anaangalia na mji wa 13 kujiridhisha. Hiyo ni moja. Alafu pili, mtu mwingine anaangalia mji wa kwanza, alafu akija kwenye huu mji wa 13 anakuwa tu kuongezea tu, anakuja kama kuongezea tu kutafuta ziada. Kwa sababu pale kuna yani vile vitu vyote ambavyo vinaelezwa katika mji wa kwanza na mji wa 13 vinakuwa ni hivyo hivyo, au wanasema inatilia nguvu mji wa kwanza. Haya, tuangalie kitu kimoja hapa. Kwa mfano wewe, mtu amekuja pale, anasema kwamba bana, naomba uniangalizie mwili wangu ukoje. Hapo kwa mtu mpiga shekeli anajua kuangalia mwili maana yake nitaangalia mji wa kwanza. It's okay. Anaongeza jambo jingine, anakwambia tena niangalizie siku yangu ya kesho itakuwaje, au niangalizie labda mwaka huu utakuwaje. Nachukua tu mfano, mwaka huu utakuwaje. Unajiuliza kuangalia siku itakuwaje, au wiki itakuwaje, au mwezi utakuwaje, au mwaka utakuwaje. Unajua hii ni kesi ya mji wa kwanza. Kwa hiyo yanakuwa ni maswali mawili ambayo uwezekano wake ya kujibiwa unatoka katika mji wa kwanza. Sasa sheria inakwambia kwamba lile jambo la kwanza alilokuambia linabakia katika mji wa kwanza, afu la pili linaenda katika mji wa 13, kwa sababu hii miji miwili wa kwanza na wa 13 ni miji ambayo ni washirika, wanafanya kazi pamoja. Masuala ya huko mji wa kwanza yanapatikana pia katika mji wa 13. Kwa hiyo wanakuwa wanashirikiana. Kwa hiyo akija maswali mawili ambayo yanaonekana yatakuwa yanajibiwa na mji mmoja, basi swali la kwanza linajibiwa na mji wa kwanza, alafu la pili linaenda katika mji mwingine ambao inashirikiana nao. Kwa hiyo mji wa kwanza na 13 wanashirikiana. Kwa hiyo utakuwa unaangalia hivyo. Kwa hiyo aidha ukaangalia mji wa kwanza na 13 ukaangalia vinasemaje. Hiyo ni ya kwanza, mtu huoga wanafanya hivyo. Alafu pili unaangalia kama akija maswali mawili, maana yake swali moja unaliangalia mji wa kwanza na la pili unaangalia mji wa 13. Hapo tumemaliza. Twende kipengele namba 3. Anasema ni shahidi upande wa muulizaji au muuliziwa. Muuliziwa kwa maana ya mtu anaweza akaja hajiulizie yeye, anakuambia niangalizie mama yangu ana tatizo gani. Kwa hiyo yule mama yake ndo atakuwa muuliziwa. Ambaye ndo muulizaji huyo. Ingawa aliyekuja kuuliza yeye havimuhusu. Umeona? Kwa hiyo yule muulizaji ndo anakuwa kama muuliziwa. Haya.
Sasa basi, shahidi kwa maana ya kwamba kawaida shahidi ni mtu ambaye anatetea aidha kutofanyika jambo au kufanyika kwa jambo la mtu mhusika. Kwa mfano mtu akija pale anakuambia bwana, hebu naomba uniangalizie kama nimerogwa. Sawa, wewe utaenda kwenye nyumba ambayo inahusika na uchawi, utaangalia labda 12. Ukishaangalia huko, unarudi hapa kwenye mji wa 13. Unaangalia shahidi. Unajua shahidi huwaga nani? Shahidi anasemaje? Anasema kwamba huyu kweli amerogwa au hajarogwa. Umeona? Shahidi ndo anakuja kuelezea hapo. Kwa hiyo mji wa 13 ni shahidi wa kujiridhisha kwamba kile ambacho kiko katika mji wa 12 kile umechokiangalia, sijui uchawi si vitu gani, je, ni sahihi au sio sahihi. Umeona? Ndio mji wa 13 una maana hiyo, kwa maana ya shahidi. Na huyo ni shahidi namba 1. Kuna shahidi mwingine tutaangalia katika mji wa 14. Haya, huyu tumemaliza mji wa 14. Mji wa 14 anakuambia ni siri za kilichouliziwa au kilichoulizwa. Kule tulisema kwamba ni siri ya muulizaji, sawa? Huko ni siri ya kilichouliziwa. Kama yule mtu ameulizia hapa kuhusu uchawi, maana yake huko kilichouliziwa ndio huo uchawi wenyewe. Umeona? Kule saliuzia uchawi. Muulizaji labda kaulizia uchawi. Huku ndo unakuja kupata uhakika, je, huo uchawi ni wa kweli? Kilichouliziwa ndo unakuja kukiona hapa. Wengine wanasema kwamba ni jibu la swali ambalo limetoka katika mji wa 13. Au mji wa 13 huyo mtu si anakuja kuleta dhamira yake, bana mimi dhamira yangu ni 1 2 3. Niangalizie na tatizo 1 2 3. Sasa jibu lake, uthibitisho wa ile problem aliyonayo, maana yake itapatikana katika nini? Katika mji wa 14 ambao anasema ni siri za kilichouliziwa. Alafu kitu kingine ambacho Hesabu ikiandika hapa, mji wa 14 bwana ni mji wa mganga. Mji wa mganga bwana. Yaani mfano wewe ukipiga ile tahti yako ile, ukishamaliza kupiga tahti umeshamuona wewe mgonjwa ile siku mahututi au vipi, unaangalia wewe uliyepiga tahti, ndio mji wa 14. Ndio mtaalamu mwenyewe. Unaangalia je, unaweza kumtibu au siwezi. Shika itakayotoka yani itakujulisha. Unaona? Kama anatibiwa sehemu nyingine, lase kwa mtu mwingine na wewe umemwangalia, manake wewe hahusiki na matibabu, ila unamwangalia kule anakoendelea. Yule mtaalamu kule anaweza au la. Kwa hiyo unaangalizia hapa kwenye mji wa 14. Hicho ndio nilisahau kukiandika hapa, lakini kinaingia hapa kwenye mji wa 14. Tena muhimu sana hicho. Hicho ni muhimu sana kabisa yani. Haya. Kitu kingine, hujulisha kile kilichojulishwa na mji wa 10. Kwa hiyo mji wa 10 na mji wa 14 ni marafiki. Kumbuka tulisema mji wa kwanza na wa 13 ni miji washirika marafiki. Mji wa 10 na mji wa 14 ni washirika na marafiki. Huko si ndio nisema ni huko 14 si nisema ni mtaalamu. Yaani mganga. Wa 10 kule ni dawa. Kama unakumbuka tuliongelea, tusema mji wa 10 ni mji wa dawa au matibabu ya mtu. Namna matokeo ya hiyo dawa uliyompa wewe mgonjwa wako inampeleka vipi, yani anafanikiwa au haina mafanikio yoyote. Mji wa 10. Wa 14 mtaalamu mwenyewe mwenye kutibu ugonjwa huo. Haya. Sasa tunaposema kwamba mji wa 14 unaelezea
zaidi yale yaliyo katika mji wa 10, manake wa 10 na 14 ina uhusiano. Wa kwanza na 13, wa 10, wa 14, yani vitu hivyo vya kuzingatia sana hivyo. Alafu jambo la tatu anakuambia ni shahidi upande wa kilichouliziwa. Sasa huyu ni shahidi wa pili. Shahidi wa kwanza ni yule ambaye alikuwepo katika mji wa 13. Alikuwa anaongelea dhamira ile ni ya kweli. Ile tatizo ambalo limetajwa na yule mhusika ni la kweli, mji wa 13. Wa 14 huko ndo anathibitisha. Si ndio kilichouliziwa? Anakuambia 14 bwana huyo kweli tatizo huo uchawi upo. Si kilichouliziwa hapa ni uchawi. Anaulizwa kwamba amerogwa au hajarogwa. Sasa wa 14 ndio kilichoulizwa uchawi wenyewe, nakwambia kwamba bwana uchawi upo au uchawi haupo. Umeona? Maana yake ni shahidi wa pili. Umeona? Na kama mnavyoelewa, shahidi sio lazima aseme ukweli. Shahidi huaga anatetea upande wake. Umeona? Kwa huyo anatetea upande wa kilichouliziwa. Kama umelalamikia uchawi, maana yake yeye atakuwa anathibitisha kwamba ile uchawi upo au haupo. Sawa? Kwa hiyo sasa basi, huyu ndo anakuwa ni shahidi wa pili. Na shahidi si lazima aseme kweli, lakini sasa twende kuangalia katika mji wa 15. Anakuambia kwamba mji wa 15 ni hakimu. Kwa maana kwamba kama mji wa 13 shahidi wa kwanza kaelezea na mji wa 14 shahidi wa pili kaelezea, wakitofautiana hawa, huyu mmoja anasema kwamba nimerogwa, huyu mwingine anasema hajarogwa. Ikionekana kwamba huyu 13 amesema amethibitisha kwamba karogwa na 14 amethibitisha kwamba amerogwa, basi hii 15 haitokuwa na kazi yoyote. Manake 15 itakuwa inadili na mji wa 15 itakuwa inadili na mji wa 7, kwa sababu mji wa 15 pia unahusika na nini? Na mji wa 7. Yaani mji ambao mambo ya mapenzi, na mji wa 7 tulisema kwamba ni mambo ya mapenzi, mahusiano, mke mume, mambo ya kisheria, mambo ya mawakili, kuandikishiana, yani mambo ya kisheria, mawakili, vitu kama hivyo. Lakini huu wa 15 ni hakimu. Kule kuna mambo ya kisheria, kuandikishiana, mambo ya kesi nini, mambo ya kisheria. Lakini huu wa 15 ni hakimu kabisa, anakuwa na hukumu kesi. Kwa hiyo mtaona jinsi ambavyo vina mahusiano. Alafu wa 15 pia unazungumzia kuhusu mapenzi, kwa sababu wa 7 unazungumzia mapenzi. Kwa hiyo na ukiona jambo limeulizwa mara mbili, yote haya yanahusika kwenye mji mmoja, labda wa 7. Moja linakaa mji wa 7, lingine linaenda mji wa 15. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo huyu ndo hakimu. Kwa hiyo ukikutana kwamba shahidi namba 1 ya 13 kasema nimerogwa, shahidi namba 2 mji wa 14 amesema sijarogwa, kwa hiyo maana kuna watu wawili ambao wanakupingana kauli. Kwa hiyo mji wa 15 ndo hakimu mwenyewe anakuja kutoa hukumu kati ya watu wawili. Kwa hiyo unapopiga tafiti yako, cha kwanza kabisa unaenda katika eneo husika. Let's niangalia mji wa 12 kuhusu uchawi. Okay, uchawi mkutana upo. Wa 13 kathibitisha uchawi upo. Wa 14 kakataa uchawi hakuna. Ya 15 kakubali uchawi upo. Kwa hiyo hukumu inakuwa imeshapita hapo tayari, huyu kafanyaje? Karogwa. Yaani ni vigumu sana kukuta kwamba unatoa majibu ya kubahatisha, kwa sababu tayari kuna sehemu nyingi sana za kupita mpaka uje kuhakikisha kwamba umetoa majibu ambayo ni ya uhakika na ya kweli. Unaona? Yaani lazima upite maeneo mengi ili ujiridhishe. So unapiga shikeli tu mara moja tu, wewe tayari umerogwa. Ukiona kashikeli amekaa hapa chini, tayari wewe umerogwa. Lazima upite uangalie. Unaweza kukutana yule mtu anayesema kwamba nimerogwa,
anakwambia nimerogwa, kumbe yani ni wewe yule mtu ambaye ameleta tatizo lake amejihisi kama amerogwa, lakini akawa hajarogwa. Kwa huku hizi maeneo yote ambayo unayopita, shahidi wa kwanza, shahidi wa pili, mpaka hukumu inakuja kutoka, utakuwa umeshapata jibu kwamba huyu mtu amerogwa au hajarogwa, unakuwa umeshajiridhisha. Hapa nakwambia ndio hivyo. Ya pili anasema kwamba huelezwa kilichoelezwa na mji wa 7, kama nilivyoeleza hapo. Kwa hiyo inakuwa imekwisha hapo. Kwa hiyo vitu vya kuangalia hapa katika mji wa 13 ndio hivi. Tunaangalia siri za muulizaji na nimeshaelezea namna ya kufahamu. Almuhimu pale inabidi uangalie shahidi anasemaje. Alafu huko unaangalia shahidi wa pili ambaye mji wa 14 alafu mji wa 15 hukumu. Umeona? Lakini mji wa 14 inabidi uangalie kwamba hapa ndio mganga mwenyewe, unaangalia kama mganga huyu anaweza katibu au hawezi kutibu. Hapa ndio hapa yani ukitaka kuenda kutibiwa sehemu hauhitaji kwenda kupoteza hela. Kiukweli unahitaji kwenda kupoteza hela, wewe unaangalia tu hapo, unapiga shekeli Kwa kuna matatizo mengine nakutana basi ni mambo ya kimizimu. Kwa mfano, unajua bana natakiwa niende kafanyia labda tambiko, labda asili yenu whatever. Umeona? Unampata mtaalamu. Sababu kuna mtu mwingine anataka tu uende tu ukafanyie kazi hivyo vyote, ufanikiwe usifanikiwe, potelea mbali, yeye anapata hela. Kwa hiyo unaangalia hapa mji wa 14. Otherwise wewe mwenyewe kama ndo mtaalamu unabidi uangalie kwa ugonjwa huu na uona utaweza kutibu. Unajiangalia wewe mwenyewe mji wa 14 ndio upo hapo. Mgonjwa sana kwa mji wa kwanza, alafu dhamira yake iliyomleta ni mji wa 13, na kile ambacho anachokilalamikia unakiangalia mji wa 14. Sasa ukitaka kujiangalia na wewe ni mji wa 14 huo. Sometimes huhitaji kwenda kokote, kunaangalia tu mji wa 13. Unaangalia mji ule ambao umehusika wenyewe, nimeshakwambia hivyo, basi unajiangalia mwenyewe mji wa 14. Naweza yani itakuonyesha tu pale, utagundua tu ukiona sikio yenyewe imekaa nuksi hamna. Unajua hapa sina uwezo wa kutibu hichi kitu, iko nje ya uwezo wangu. Na kuna vingine utana inakuja imekaa vizuri, unajua kabisa huu ugonjwa huu na utibu vizuri kwa taaluma nilionayo mimi, huu na utibu. Inakuonyesha tu moja kwa moja. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tuweke likizo kidogo fupi, alafu nitakuletea somo la mji wa 16 tutamalizie. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.